Usisonge hivyo sana. Tupate songa nyuma kidogo ndio tupate fan kwa mwana. Baba. Ndio tutakuja. Boss, I can see the boss, on getting you, ma. Song at Yuma Kidogo. Na bila shaka ukiangalia ni picha tu hizo ambapo rais anafika katika shamba la Opoda ili kuweza kwenda kupata staftahi ya asubuhi cha kibabe. apate chai, vitafunio alafu baadaye aondoke kwa pamoja.